siasa lazima iwe na kikomo. Antashana, kwa niaba ya wenzangu, sisi tutajitolea kusaidia wewe ama kufanya kazi na wewe ili Wajir ipate stima, kwa sababu hiyo imekuwa shida kubwa sana kwetu. Hata kipia viongozi kila wakati tuko kwa groups kana tunafanya rationing, tunataka tushikane viongozi kiongozwa na governor. Muhula huu line ambayo imesimama Modogashe, yani ile inaitwa national grid, ifike Wajir tuachane na mambo ya generator. Hiyo ndio itakuwa lengo yetu kubwa sana ili shida ya rationing ya stima iishe katika Wajir. Kule nyumbani tukiongea tunajua kuna mambo kadhaa, kuna shida ya maji na pia sewerage. Najua kuna mpangilio, hiyo tutawachia kamera, lakini sisi pia tutajitolea. Hiyo ndio ile kitu inatoka kwa national government inasaidia watu wa Wajir. Wakati huu naambiwa vizima ya Wajir karibu zikauke. Nimeletwa na Mungu. Kwa hivyo ni sharti tupange. Na usipopanga hakuna mtu atakupanga. Kwa hivyo nataka tusaidiane na gavana. Ukiwa poroto kwa tayari kupeana, ukiwa barabara ina kupitia ili Wajir pia isifike. Hivyo tu ndio tutakuwa miji safi na miji ya kuendelea mbele. Hawa kila mtu akikaa unaongojea mtu ya kulaumiwa, leo Wajir ni alani, Wajir ni yetu. Hivyo ndio tunawaomba tusaidie gavana na serikali yake, tufanye kazi, tupate maji na sewerage. Barabara tunaambiwa imekomea hapa, hii lami kila wakati. Safari hii tulisema kandarasi imepeanwa kutoka Isiolo Modogashe huko. Hii lami ambayo haitufikii. Kiongozwa na gavana pia tunataka tuulize serikali yetu kuu ifanyike. Najua kwa wakati huu pia tumebahatika kupata mwenyekiti wa mamlaka ya mtaji wa soko. Unajua na Capital Markets Authority, najua Mheshimiwa Ahmed hapa anaweza kupaa na atoe hutuba. That is a very important prestator katika, mimi ni mwaiko wa mwenyekiti wa prestator zote katika Kenya. 370, najua umuhimu ya kila prestator. It is the best prestator out of the 370. I can tell you ule mtu pengine hajajua maana. National, yani the Capital Markets Authority is the epicenter, is enough. Is enough center of the financial sector katika unajua umuhimu ya uchumi. Kwa hivyo hiyo pia inajua imekuja Wajir. Hata elimu hata ile ya udaktari pia imekuja Wajir. Inaonekana safari Wajir iko na bahati. Tukitumia hiyo bana governor tunakusii. Kwa hivyo sasa kwa vile Kenya inakimbia, we should be pushing through the government because education is also evolved. Tuwe na one of the constituent colleges, one of the constituent universities, Kenyatta University, Moi University, Nairobi University, ifungue one of the universities katika Wajir, national universities, ili wale wanafunzi wengi ambao wanatoka Wajir kukuja hapa pia wapate elimu kwa sehemu yao katika Wajir, kwa sababu serikali yako na ile serikali ya kaunti ambayo itakuja itapeana pesa nyingi sana kwa elimu, na sharti tuifaidi, kwa sababu education right now ni muhimu sana katika kila mtu. Mimi sitaki nichukue muda mrefu, nataka tu niwaambie namna hii. Siasa lazima iwe na kikomo. Antashana kana swali ambule